walibahatika wakapata tabut, sanduku, ambalo ndani ya sanduku hilo mnabakia mima taraka alu Musa wa alu Harun. Ndani ya sanduku hilo mlikuwa na viatu vya Nabii Musa, na fimbo yake, na kilemba cha Nabii Harun alayhi masalam, na kapu ilelo kuwa kiteremshiwa manna na salua. Ndani ya sanduku hilo, kwa mujibu wa Asawi, anasema picha za manabii wote zilikuwamo. Picha ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam ilikuwamo, na picha ya nyumba yake mtume na sahaba wake, na yuko kati yao anasali, picha yake ilikuwamo ndani ya sanduku hilo. Sanduku hili walikuwa wakienda vitani wanalitanguliza, ndio walipo mzogoma yule mtume wao Shamuil juu ya kupewa utume Talut. Inna Allaha qad ba'atha lakum Taluta malika, qalu anna yakunu lahu almulku alayna wa nahnu ahaqqu bilmulki minhu wa lam yu'ta sa'atan min almal. Wakamzogoma, lakini akawaambia ndiye huyu huyu aliyemchagua Mwenyezi Mungu, na alama ya ufalme wake ina ayata mulkihi an yati yakumutabut, lile sanduku ambalo waliwanyang'anya Amalika litarudi kwenu. Tahmiluhu almalaika, hali ya kuwa malaika wanalibeba. Sasa sanduku hili walikuwa wakenda vitani wanalitanguliza, na malaika ndio wanaolibeba juu juu kama alivyosema Aswawi. Sasa angalia, hawa wanatawassal kwa sanduku, na si kwa sanduku, ni kwa sababu ya vilivyomo ndani ya sanduku, athari za watu wakubwa. Na mtume wao au watu mitume yao hawakuwaambia nyinyi ni mushirikini, kwa sababu ushiriki hauna kaumu. Ni tangu Adam mpaka mwisho wa dunia, ushiriki ni ule ule, Mungu haukubali wakati wowote. Sasa wakawa wanatawasal, lisanul hal inasema Allahumma ansurna alaihim bihadha tabut, lisanul hal, wa lisanul hal afsahu min lisanil maqal. Kama wanamwambia Mungu, ya Rabbi tunusuru kwa sanduku hili, je, wewe kumwambia Mungu tunusuru ya Rabbi kwa hawa ahli albadri, kwa Abu Bakar, kwa Umar, kwa Uthman, kwa Ali, kwa nani, kwa nani, kwa nani? Wale walitawasal kwa vitu vya manabii tu na wakapata ushindi. Je, wewe kutawasal kwa wenyewe watu wema, sahaba na watu wengine? Na kwa hakika ukifikiri sana utakuta hiyo tawasuli hiyo inarejea katika tawasuli moja katika zile tatu ifaayo, kutawasal kwa amali yako njema. Kwa sababu unapotawasal kwa ahli albadri kwamba umewapenda, na kuwapenda watu wema ni kheri, kwa sababu Mwenyezi Mungu anawapenda, yuhibbuhum wa yuhibbuna, Mungu anawapenda na wao wanampenda. Ukiwapenda ni kheri. Kama kwamba waambia Mungu kwa kuwa nawapenda ahli albadri, basi nipe haja yangu kadha kadha kadha. Na ndivyo ilivyo, mbona hatutawasal kwa Iblisi? Hakuna anampenda Iblisi. Na jingine wanatuambia lazima mtetezi tawasuli, kwa sababu ugali wenu watoka humo humo. Asa sisi tunasema hivi, i'tabir nahnu qasamna bainahum talqahu haqqan wa bil haqqi nazal. Hebu izingatie, nahnu qasamna bainahum ma'ishatahum fil hayati dunya. Mungu asema tumewagawia maisha yao hapa duniani. Kwa hivyo kuna wanaofagia barabara tu ndio kazi yao, wengine haridhiki mpaka akutechosha atakutapishwa ndio kazi yake hiyo apate ugali siku hiyo, wengine huku kuuza uono wa mozi ya juu juu, hana kazi nyingine,
wengine kupanda minazi mwenyewe angushe nazi watu wakatumie, wengine kutawasuli, siku nyingine mtu amekuja atakatawasuli wapata ugali siku hiyo. Sasa hiki ni kigawanyo cha Mwenyezi Mungu, na Mwenyezi Mungu kasema wazi wazi ndani ya msahafu, waja'alna ba'dakum li ba'dhin fitnatan atasbirun, baadhi yenu tumewafanya ni majaribio kwa baadhi nyingine, mtavumilia. Tajiri kajaribiwa kwa kupewa mali, hata mnyanyasa yule maskini, na maskini kajaribiwa kwa kunyimwa, hata muhusudi yule tajiri. Sasa sisi hatujawahusudi, mbona matunyanyasa? Safari hii bado inakwendwa, watilka la ayamu nudawilu haba ina nas. Mungu asema hizo siku tunazitoa kwa zamu kati ya watu. Shauri yako. Safari imo mbioni, bado tu hai, hatujui tutakufa lini. ولا تفرح ان الله لا يحب الفرحين ولا تنس نصيبك من الدنيا وابتغ فيما آتاك الله الدار الاخره ولا تنس نصيبك من الدنيا. Sasa ndio hakuna ubaya kama umempewa mapesa ya kutumia, haya hatukuhusudi sisi wenyewe na tawasuli zetu, lakini yafaa kwa mujibu wa maneno ya Sheikh Muhammad bin Abdul Wahhab mkubwa wenu. Sisa tuwasikiliza wale wakubwa. Haya, maulidi, kwamba mikusanyiko hii, sherehe za maulidi, wanasema sisi twawaiga makafiri, twawaiga wasiokuwa Waislamu katika kusherehekea siku kuu zile za kuzaliwa Yesu au Nabii Isa alayhi salam. Wao wanasherehekea, na nyinyi huku mwasherehekea kuzaliwa Mtume sallallahu alaihi wasallam, mwaiga mbona? Na katika sharia maadili ya Kiislamu inasema usimuige kafiri, wanatuambia hivyo. Lakini Waislamu, nataka niwaambie hivi, wao ndio wanawaiga makafiri kwa kutosoma maulidi. Ndivyo sivyo? Wao ndio wanawaiga makafiri, kwa sababu kumsherehekea Mtume Mungu karuhusu, na lolote aliloruhusu Mungu ukilifanya huambiwa mwiga kafiri. Kafiri kama atoa sadaka na wewe ukatoa sadaka, je, utakuwa umemwiga kafiri? Maana alitoa sadaka na yeye ndio watoa watekeleza amri ya kutoa sadaka. Na Mwenyezi Mungu kishasema katika aya ya 58 ya sura Yunus, qul bi fadlillah wa bi rahmatihi fa bidhalika falyafrahu, waambie wafurahike kwa fadhili ya Mungu na kwa rehema yake, wafanye sherehe. Mungu anatuamrisha ndani ya msahafu, mbona nyie hamfanyi? Mwaiga kina nani? Nyie ndio mnawaiga wale, sio sisi. Tena Mungu akasema huwa khairu mimma yajma'un, hilo la kufanya sherehe ni bora. Khair, Mungu asema ni khairi. Mimma yajma'un, kuliko wanavyovikusanya. Hivi wavikusanyavyo wakaacha kushareheka, Mungu asema si khairi hiyo. Khairi ni huko kufurahika na Mtume. Khair mimma yajma'un, kuliko wanavyovikusanya. Sasa tuwaulize mashehe wao, huku kusoma maulidi nako ni vipi? Tuende kwanza kwa Ibn Taymiyyah, na warejeza katika Hiwaru ma'al Maliki wanayo ya Ibn Mani' ukurasa wa 163, watakuta maneno ya Ibn Taymiyyah asema, fata'dhimu al-maulid wa ittikhadhuhu mawsima qad yaf'aluhu ba'dhu an-nas wa yakunu lahu fihi ajrun 'azim li husni qasdihi wa mahabbatihi li rasulillahi sallallahu alayhi wa sallam.
وتعظيمه لرسول الله صلى الله عليه وسلم. هو ابن تيمية من وشوني واو asema fatadhimul maulid huku kuadhimisha uzawa wa mtume watikhadhuhu mausima na kukufanya ni msimu kad yafaluhu ba'dhu nasi baadhi ya watu wafanya wayakunu lahu fihi ajrun adhim tena asema ajrun adhim wanapata malipo makubwa لحسن قصده وتعظيمه لرسول الله صلى الله عليه وسلم كوزوري ومقصدي ياهو نكم عظميش أمتم محمد صلى الله عليه وسلم نوارجي كتك حوار مع المالك وككوسا واجي صحيفة 163 وارجي وككوسا واجي تكو تياري سيسي kwa kielimu si kwa matusi. Matusi sio tuliosomea. Mwambie bwana. Fani ya matusi hatuna. Tuna fani ya kuwakomboa watu katika makucha ya uwahabi. Tunayo. Alhamdulillah. Haya, hebu shangaeni Waislamu. Kule Saudia kuna asubuhi Sheikh Muhammad bin Abdul Wahhab, hilo linafichwa, wengi wao hawalijui, ni watoto hawaambiwi, lakini kuna sherehe za wiki nzima anasherehekewa Sheikh Muhammad bin Abdul Wahhab. Je, Muhammad Abdul Wahhab na mtume anayefaa kusherehekewa ni nani katika wawili hao kama una akili? Na hiyo majmuatul muallafat inatawanywa katika wiki usbu'i ya Sheikh Muhammad bin Abdul Wahhab. Haya, kule Saudia kuna gazeti la Kiarabu laitwa Al-Watanul Arabi, na wataka walitafute mpaka walipate, kwa sababu wao na Saudia ni kama kidole hiki na hiki, viko karibu karibu. Al-Watanul Arabi, hisabu ya 277 ya siku ya Ijumaa tarehe 24 mwezi wa 7 mwaka jana 1992. Kuna kichwa cha habari pale kinasema Khadimul Haramain yaftatihu tawsi'ata aljadida lilharam al-Makki fil Maulid an-Nabi sallallahu alayhi wa sallam. Fil Maulid an-Nabawi. Fil Maulid an-Nabawi. Asema Khadimul Haramain Mfalme Fahadi anafungua kupanuliwa kupya kwa msikiti wa Haram, msikiti wa Maka, katika kutajwa uzawa wa mtume kwanza. Endelea kidogo hapo mbele anasema وتتضمن الاستراتيجية الإسلامية الدولية التي سيطرحها الملك فهد على الزعماء المسلمين بعد ذكرى المولد النبوي الشريف الموافق 10 سبتمبر إيلول المقبل مجموعة من الأفكار والمشروعات. Kwa maelezo mafupi ya gazeti hilo ni kwamba Mfalme Fahadi atawazungumzia kikundi fulani cha Waislamu wakubwa wakubwa, lakini baada ya kutajwa uzawa wa mtume sallallahu alaihi wasallam, kumbukumbu la Maulid an-Nabawi Sharif ambayo litakuwa sawa sawa na tarehe 10 Septemba, wakati huo ilikuwa ya mwaka jana haijafika. Gazeti laelezea hivyo, ilikuwa la tarehe 24 mwezi wa 7 na habari itakuwa tarehe 10 Septemba. Yakasomwa Maulid pale ndipo Mfalme Fahadi akaanza mazungumzo yake. Mna nini nyinyi watoto? Tafuteni mahali msambaratike, msifanye mchezo na mashine kubwa, mtaungua.
Hayo yote ni ushahidi wa kufaa kusharehekea mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam kama tunavyofanya. Kama tunavyofanya. Sasa kuna hadithi, hadithi Hasan alivyosema At-Tirmidhi, imepokewa na Abu Daud na At-Tirmidhi, asema ni hadithu Hasan. Inna kulla bid'atin dhalala au kullu muhdathatin bid'a wa kullu bid'atin dhalala. Wanasema haya maulidi haya yamezushwa, haya bwana mtume hakusoma maulidi wala sahaba. Kwa hivyo nataka niwafafanulie kufanulie kidogo Waislamu hapa, niwe katika barabara iliyonyooka, wasiwatie mchanga wa macho kwa hadithi hiyo bwana. Nikupeni histori fupi tu ya kukusanywa Qur'an. Saidina Umar ibn al-Khattab akamfuata Saidina Abu Bakar, amwambia bwana, kwa matatizo ya kuuawa hawa waliohafidhi Qur'an na wasomi wetu wa Qur'ani, kuna wasiwasi hii Qur'an inaweza ikapotea, unaonaje tukaikusanya mahali pamoja? Sikiza jawabu la Saidina Abu Bakar, alimwambia kaifa af'alu ma lam yaf'alhu Rasulullah, nitafanyaje jambo ambalo hakulifanya mtume? Sikiliza jawabu wa Saidina Umar, anamwambia wallahi innahu khair, na hapa kwa Mungu ni kheri tutakayoifanya hata kama mtume hakufanya. Rejea Sahihi al-Bukhari, imo tele ndani ya Sahihi Bukhari hadithi hii, wallahi na wasiwasi sisi. Haina shaka, mnazungumza vitu vyenye guarantee, sio ovyo. Asema Saidina Abu Bakar, na mawazo haya kwa faida yenu pia walianza kuwa nayo swahaba, kwamba kila ambalo mtume hakulifanya litakuwa haramu. Mawazo hayo yalikwisha, wao bado wanayo mpaka leo, sijui enda wapi. Yalikwisha hayo baba. Yalikwisha baba mawazo hayo kwamba asilolifanya mtume halifai. Likiwa ni kheri, Saidina Umar anamwambia Abu Bakari, wallahi ni kheri tufanye. Saidina Abu Bakari akafikiri mpaka kweli akaona ni kheri wafanye. Lakini muandishi, nani muandishi akaitwa Zaid bin Thabit, alipokuja akaelezwa akasema, mwataka kufanya jambo asilolifanya mtume nyie? Yale yale. Akaelezwa bwana ni kheri bwana. Mpaka naye akakubali ni kheri kweli. Huo ni ushahidi. Kwa sababu mtume yasema alaikum bisunnati wa sunnati al-khulafa'ir rashidin. Hadithi hiyo anaijua. Kama taneni na mwenendo wangu, suna yangu na suna ya makhalifa waongofu, Abu Bakar na Umar na wenzake wawili, Uthman na Ali. Sasa angalia suna yao, ni kwamba hata kama hakulifanya mtume, lakini ni kheri lifanyike. Ndiyo haya maulidi, hata kama sahaba hawakufanya, hata kama mtume, lakini ni kheri. Ndani yake tuna amri, tunajibu amri ya kumfurahikia mtume. Ndani yake tunamsalia mtume. Ndani yake tunamuomba Mwenyezi Mungu. Mengi sana ni kheri. Ndani yake tunapata nafasi kama hivi tukaambiana mambo ya kheri. Ni kheri si kheri? Wao ndo wanawaiga makafiri, hawasomi maulidi. Sio sisi. Kwa hiyo kullu muhdathatin bid'a, maana yake yamefafanuliwa na hadithi ya Jabir aliyoipokea Muslim katika kitabu chake. Jabir anasema mtume alipokuwa akihutubia, ihmarat aina, macho yake yanakuwa mekundu, wa ala sautu, sauti yake inapanda juu kabisa. Wanasema ama baad, faina khaira alhadithi kitabu Allah, wa khaira alhadi hadiyu Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, wa sharra alumuri muhudathatuha. Angalia asema mazungumzo bora ni kitabu cha Mungu. Turejee kitabu,
na muongozo bora ni muongozo wa Mtume sallallahu alaihi wasallam. Yatakayozuswa nje ya kitabu na nje ya sunna muongozo wa Mtume, hayo ndiyo bidaa baba. Jambo lolote ambalo limezushwa halina ushahidi wa kufaa ndani ya msahafu wala ndani ya sunna ya Mtume wala katika kiyas wala katika ijmaa ya wanawazuoni, hilo ndio muhdatha, ndio bid'a na ni lalala, sote tukubali. Hilo ndilo lalala lililozushwa halina ushahidi. Na Mwenyezi Mungu asema fa intanaza'tum fi shay farudduhu ila Allah wa Rasul. Mkigombana katika jambo lirudisheni kwa Mungu na Mtume. Hebu muulizeni Mungu na Mtume. Mwende katika Qur'an, mkikosa nendeni katika yani kwa Mtume katika uhai wake. Kisha kufa nendeni katika sunna ya Mtume sallallahu alaihi wasallam. Mkikosa tunakwenda katika ijtihadi ili turudishe tawi katika asili, kama vile Mtume mwenyewe alivyomuuliza Muadh bin Jabal wakati anamuagiza ende Yaman, akamwambia utahukumu kwa kitu gani? Muadh anamwambia nitahukumu kwa kitabu cha Mungu. Mtume amwambia je, usipokuta? Amwambia nitahukumu kwa sunnati Rasulillah. Amwambia je, usipokuta? Muadh yasema ajitahidu ra'ayi wala alu, nitajitahidi kwa maoni yangu, nipekue pekue mpaka nipate hili tawi lirudishe katika asili hiyo. Mtume sallallahu alaihi wasallam akakipiga kifua cha Muadh bin Jabal, yasema alhamdulillah alladhi waffaqa rasula rasulillah lima yurdillaha wa rasula. Namshukuru Mungu alimuwafikisha mjumbe wa Mtume wa Mungu kuweza kupatia lile jambo linalomridhisha Mungu na Mtume wake. Ni sawa mjitahidi baada ya kukosa ndani ya Qur'ani na Sunna, tieni jitihadi. Na sisi leo tunao wanawazuoni washajitahidi na wakaona maulidi yanafaa. Unataka ujitahidi nini? Ushapikiwa bwana, kaa ule tu. Sasa nafikiri nimesema kwa kirefu sana na vya kutosha na vimeeleweka kwamba tuna ushahidi wa kila tunalolifanya, tunachokiomba tusichezewe wala tusifuatiliwe, vinginevyo tutamuandama mtu paka ajione yeye yuko wapi hapa, imshinde hii tanga shauri yake. Na wala sivyo inavyosema wale wapenda kujisifu, wale wapenda, mlituona sisi tukawafuata shia tukajisifu. Tuna elimu sisi, mlituona. Tulikwenda kwa ibadhi tukamwambia nyinyi ibadhi hamjui kitu, sisi tunajua. Mlituona. Lakini wanaotuchezea lazima tuwachape. Na kama nilitetemeka monga, kama ni kweli, mbona nilitetemesha kituo kizima na mufti, mashehe na kina nane walikuwapo kwa hafiyu moja tu, wala sijaendelea swali la pili, ilikuwaje? Kaa chini utafakari unayoambiwa Muislamu bwana. Kituo kikatetemeka muhadhara ukafungwa. Salimu Abdalahimu pia alikuwa hapo hapo kituo. Kwa hiyo Waislamu wajua kwamba maswali yetu moja moja yawatetemesha watu, mwisho ikawa ni matusi, barua na kadhalika. Wassalamu alaikum.